watu waona kitu wa kufanya, then bado mnajisumbua. Kwa sababu after kudiscuss hizo vitu bado tutakuwa kwa barabara. Ni kweli si kweli? Kweli. Yeah. So mimi nasema na nasema ya kwamba on Sunday naomba wanabunge wakuje hiyo mkutano baba baba ameomba. Lakini hata kama tunakuja mnao nataka kukuwe kin. Mimi navutanga bangi mingi na natuliza na maziwa. Mimi naomba wanabunge Kenya mzima ya kwamba mkuje hiyo mkutano. But lazima tu agree na kina baba ya kwamba hakuna negotiation yoyote between Ruto na Raila Odinga. Inamaanisha hiyo siku on Sunday tunaenda kuambiwa ya kwamba tunaanza maandamano on Monday ile ingine. Yes. Hiyo ndio kitu ndio kusikia. Ili Ruto atoke Nairobi, state house. Na mimi nauliza wale wabunge ambao walisema wakienda state house kutoka Nyanza na Nyanza. Mulisema munaenda state house kuchukua mamradi. Mradi ni pesa, si barabara. Hata kama barabara inaenda kutengenezwa ni pesa. Kama mulikuwa munaenda kuchukua mradi akina Nyamita, akina nani, akina nani. Juzi tumeona Gaucho akisema pesa kufanya nini? Hakuna. Hii mradi mulikuwa munaenda kuchukua na pesa inasemekana hakuna. Hii inatoka wapi hii yenu ya kuleta mradi? So inamaanisha nyinyi mulienda kuchukua pesa zenyu za mfuko, sio mradi. Na mimi nataka kusema hivi, ni kitu fani ya kwamba watu ambao tuliheshimu Kenya hii, watu kama nini, watu kama Evans Kidero, eti sahini anagawa t-shirt za UDA kwa gari yake. Eti mtu alikuwa na daktari tuliheshimu, ukisikia Kidero anatetemeka, leo Kidero amepewa na Malala t-shirt zimeandikwa Kenya kwanza, Ruto sijui tena ama Ruto akae, ana supply Nyanza. Nyonga. Mimi nataka kusema hivi kwa wanabunge. Na that's why juzi ndugu yangu Babu wengine wakiongea akisema hapana. Akienda kwa mkutano ambao ilikuwa huko ya wabunge huko Machakos. Alisema sikatai kwa wabunge. Ni mzuri mweke hao watu wanasema professor na nini na lawyers akinotindo molo. Lakini wacha mimi niende huko kama kijana represent vijana. Kwa sababu tarehe watu wa bunge msawazuia watu wa kijiji. Wacha niende niongee lugha yao. Mimi na Konka na ndugu yangu Babu Wino ya kwamba please vijana wamechoka. Ya kwamba tusikubali kama ni vita tunawekwa mbele. Lakini zile watu wanaongea mnaona ya kwamba sasa tuna masomo ya kukaa kwa mesa. Hii haiwezekani. Lakini mimi naambia Raila Odinga, baba, enough is enough. Vijana wana Kenya wanataka hata hii Kenya ivunjwe. Kila kitu chomeke. Watu waanze kujenga tena mpya kama kila mtu ako na shaya yake. Ndio. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema na naambia Ruto na Gashagwa. Gashagwa si mbaya. Uko na mdomo ambao unajua kuongea na kujisifu. Na mimi nataka nikuambie, omba Mungu. Gaucho mama yangu hakuzaa na chief, alizaa na msafara ya kawaida. Kwa sababu mimi naona kama ningekuwa kwa family kama ya Moi family, hiyo Odinga family ama Kenyatta family, tungekuwa tunaongea kwa story nyingine Kenya hii. Kwa sababu na bado niko kwa njia tunakuja. Mjue hii madharao ambayo mmezinda mkifanyia tribes zingine. Eti since independent. Eti ni Kikuyu 24, nili Kenyatta 15. Kikuyu nani? Moi 24.